asifiwe sana. Uwezi kutenganisha maisha ya Mkristo, maisha mtu aliyeokoka na sadaka. Soma vizuri Biblia. Biblia inasema hivi. Wekeni hazina zenu wapi? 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 Mahali ambapo? Mahali ambapo? Mahali ambapo nondo na kutu haziharibu wala wezi. Hawawezi kuiba. Lakini anasema pale hazina yako ilipo. Sasa mtu mmoja akasema hivi. Kama siku moja tutaenda mbinguni. Alafu Mungu akasema jamani kila mtu achukue sadaka zake ndio urithi wake mbinguni, vitakuwa vituko. Amen. Amen. Hatuwezi kulipinga neno. Pale hazina yako ilipo na roho yako itafanya nini? Kumbe tafsiri yake ni kwamba tunapomtolea Mungu kwenye kikapu, hizi sadaka zinajulikana mbinguni, na kiasi cha sadaka yako ndicho kinajenga ufalme wako na makao yako kule mbinguni, ambayo Yesu alisema naenda kujenga, na yeye ndiye ambaye ni msingi. Haleluya. Paulo anasema yeye Paulo kama mkuu wa jeshi ameuweka msingi, wala hapana mwingine awezaye kuweka, na msingi huo ni Yesu Kristo.